Kaiti ko sawa? Yes, iko fit. Camera? Yeah. Fanya kana hivyo. Kitu wadau, ni siku nyingine manzee imekuwa too long since nikae hapa kwa hii my beautiful studio na nifanye mambo yangu. Anyway, siku zimekuwa fiti. Tumechapa film hapo hivyo. In fact, director, wachezea hapo trailer. Mambo ni massive manzee. Ingieni hapo mfanye mambo yenu. Itapata fiti. In the street full of terror, death and loneliness, vengeful souls emerges. So with a count of 3, usikose kusubscribe na hesabu na usubscribe. 3, 2, 1.5, 1. Ah, thank you for the subscription, guys. Today na wapea story moja massive manze. Ilikuwa back then in high school. Ilikuwa story ya mse fulani hapo ni boys wa mine. Sita mpea tagging na hapa hivi si credits na mpati. Yani story ilienda poa na bado ikaenda vibaya. So tuko hapo high school na vitu ilikuwa back then 2013. Ah, ilikuwa 2013, ilikuwa 2015. Nipo form 2, yeah. So guys, back then in 2015 hapo, masomo tu inaendelea futi, vijana bado fresh, umono bado iko. So I was a good student, nikuwa nzuri. Lakini kuna kitu nimeishi niki hate since nikuwe mdogo. Since ni join tu kitu inaitwa masomo. Mimi hesabu ya divide. I swear mimi mpaka saa hizi ukileta divide, mimi itanilemea. Kuna ile nyokuwa naekewaga sijui ati hiyo divide yenye ina unaekewa kastea hivi. Alafu hiyo division hiyo. Sasa una sijui unachukua this, sijui kuna penye ilikuwa inanilemeaga penye unaambiwa sijui una take this because of this. I'm like, because of what? Hiyo inaingiliana hapa na hizo vitu na flow hapa. So manzee hapo ndio ilikuwa inanilemea. But anyways, so ni back then tuko high school, tuko tu poa manzee. So mimi nilikuwaga mse, tulikuwa na mori wa mine hapo, tulikuwa nilikuwaga mse mwenye ulikuwa unataka mrembo. Mimi ndio nilikuwa na connection zote. Unataka mrembo ni mimi, niachie ni mimi. Mimi ndio kusema, niaje? Eh, John, unataka Sylvia? Niangushia hapa. Ama utanipea sabuni iko fiti. So guys, ndio nikakuwa tu I used to earn through that way. Unanilipa mimi na kuunganishia mrembo, unanilipa mimi na kuunganishia kachik. Yeah, na nilikuwa gamse mwenye warembo anatakuwa kiplani though sikuwa na mpenzi. Lakini kuna venye warembo walikuwa wanatambua hapo high school tu nilikuwa too much tunabonga. So guys, ikakuwa siku moja tushataka kufunga shule. Tushafanya mtihani yetu fiti. So ilikuwa ni after sasa tushamaliza high school. Tushamaliza form 2, form 3. Remember that hapa nilikuwa huko nyuma nilikuwa mtu wa organize kila kitu na cheki. So hii siku tumetaka kufunga shule. Kuna that kapati mnabakia kwa shule ndo muende home. I think inakuwa kwa 1 week. Direct na kwa 1 week kama ulienda. Zimbani 1 week? Wewe polling station. Wewe chapa polling station yako ni mama. Ukiwa na kura unaenda au mama kukiwa na mafuriko unaingia nyumbani. So guys, ndio mimi hapo hivyo tumetulia na my guy hapo hivyo. So a certain day akakuja na idea, since tunafunga shule, mbona tusifanye mambo yetu kitendo cha watu wazima kwa dom za mademu, makosa. Hey! So guys, ndio hapo sisi tumeamua, tumeanza kupanga calculation yenye ithemi itaflow.
Eh, tumepanga, tumepanga, tulipona ka dashboard, tumeandika kila kitu. So, itakuwa date 15 on Friday. So, kila mtu aandike namba ya demu anatakaga. So, demu alikuwa anakupatia namba ya kitanda, namba ya kila kitu. So, we ni kuenda kuburudika. Na usiku, sasa unajua bed number, ni kuenda kwa umeruku umefanya shughuli yako. So, mimi yo nilikuwa gachia manako. Mimi, namba ya demu nataka unaniletea, nakuja na mwambia, eh, niaje karo. Ni hui namba, chiro, ni namba, ni namba, ni namba. Kila kitu iko sawa, kila kitu imepangwa. Ni usiku tunafanya nini? Tunatekeleza. Yeye imefika saa 10 hapo. Walimu wamekuja. Ameanza kuita watu wenye nini? Watu wa school fees. Plan iko sawa lakini sasa watu wa school fees wameanza kuitwa. And guess what guys? I was among the people wenye waliitwa kufukuza school fees. Najaribu kuambia mwalimu, hapa ni mbali, Nakuru kufika ni mbali. Si wacha tu nifunge shule twende huko nikuja. Ah, nikapo hapana baba, basi ya shule inafika Nakuru. Hata itakuwa kwa tunakusaidia. Wewe ingia kwa gari. Endo ambe mzazi ya kilie mambo na school fees. Because hiyo shule ilikuwa kwa watu wa school fees wanafukuzwa mapema. I think walikuwa wataki kutupia report book kitu kama hiyo. Wewe nimejaribu kuongelesha mwalimu. Wacha niko na best yangu tumeendaga naye ajui kwao vizuri. Wacha niende na best yangu basi itaeleweka. Eh mwalimu ameniambia zi. Unataka nikupige? Unataka nikupige? We, na nilikuwa na kakrashi plani hapo kanito Diana. So, mi nilikuwa niende kufanya kile kitendo na Diana. Ay! So, we, ilikuwa hizi. Niliconvince mwalimu. So, ile time yenye inafika kitu kama 4:30 hapo. Mwalimu alikuwa amesha make it, ameniambia niaje msee wewe unaishia home, hakuna story nyingine ya kubondi, hakuna negotiation, wewe unaingia nyumbani. Nimeenda nimechukua hapo bag yangu. Vijana wamenichekea kwa class, wananiambia bro, una form tutakupea story. Tutakupea. Sasa kinyo ilikuwa na nyuma ninaacha crush. Unaona? Hiyo kitu ilikuwa na nyuma bana. Guy naacha you deem like nimeishi nikimhand the whole time. After the only time amekubali kufanya kile kitendo ndio mimi nafukuzwa. Nilienda manze, nilikuwa na nyuma, nilienda ilibidi niende home. Nikapiga hesabu niende nipige hapo Kericho, nipige U-turn, nirudi shule, nipitie kwa fence. But nikasema niko kwa basi ya shule, na basi ya shule stop wake ya kwanza ni Nakuru. Wacha tu nishie. Hey, guys. Guess what, nikirudi manze. Dem uyo Diana alikuwa na niona hivi ataki kuniona. Alama mna mtu anacheka. Alikuwa demu alikuwa ananiona hivi hataki kuniona. Kume ni kama kumetulia. Like the old place ilikuwa imetulia. Kaleka mishoni kalienda tu. Watu wanacheka. Watu wako fresh. Naenda kuuliza besti yangu ni aje dada. Kaleka mishoni kalienda. Kaleka kalienda tu. Kila mtu alikuwa ni mimi. Sasa besti yangu akaamua kunipea story. Akaniita kuti niamike akaniambia aje bro. Nani kupe story. Ilikuwa hivi. Sisi tumeenda tukakata kayafa, unajua sasa shule ilikuwa domi ya boys iko hapa, domi ya mademi iko hapo. So kinye the only bridge ilikuwa hapo ni kayafa. Unaona? So mori wa maina akaniambia waenda wakakata hiyo barbed wire na kayafa. So unajua zimewekwa kwa pamoja. So imeenda imekatwa. Ai, wakaenda wakapenya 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 wakapenya. Sasa unajua kila msia ako na namba. Na demo anajua unakuja. Unajua ni nini nafanyika hapo definitely. Hakuna demo tutaanza kumfanyia zile maneno zenu mnafanyana. Hapo ni kuenda na kutekeleza. Imagine the whole hiyo inaitwa ka dog ilikuwa na mtu kila mtu alikuwa mtu. Isipokuwa tu famia mine huyo crush. Na kademu kengine leo watu hata shule ya mademu na kuoga na msoro wenyewe mabuzi wa pambe chukishia. Kangwa kanaitwa ah wacha niseme jina nitachoma manzi. So kila mtu alikuwa na mrembo isipokuwa tu famia. And nikaambiwa sasa kitu ya kuniuma sana, kitu ya kuniuma sana. Nikaambiwa famia jua alikuwa lonely. Unaona nashinda kunipigia pigia hapo. Mse wako runi mtu wangu, runi bana. So, iko hivyo. Sasa nikasema like, akaniambia like, so, uyo dem, kuna jama fulani tunakuwa tumeshukishia manze kwa mbogi. So, nikambiwa, uyo jama, ndo alienda mechi na familia wae. Na kwambia nilisikia nimeboeka. Nilisikia nimeboeka. Uyo jama tumeza mweka sule inafanana na ya nani.
nani Ngolo Kante tukichezea hapo my lord. Yaani ni tuko tumemkatizia. Yaani hata tukienda kupanga laini ya shule ya kukula juu ya kai nyuma yako bana. Kikaa mbele yako ya mkoseshi. So huyo msingi alifanya ngaa, alifanya kitendo. So familia alikuwa ananiangalia madhara nitukia vibaya sana. But sasa it is what it is. Mimi ningefanya nini? Ningeshindana na mwalimu, nilijaribu kushindana naye karibu nitandikwe. Ningefanya nini? Singefanya anything. Manzi, ilikuwa too devastating vibaya sana. So them akanichukia, but after tumekaa sasa ile time ya kutaka kuriliziwa kwenda home, tukaitwa kila mtu kwa parade. Sasa guys, mnakumbuka kuna ule demu mwenye anakuoga msoro shule mzima. Yaani ule mwana anakuoga mekatiziwa na kila msee. Ule akupata mtu. Sasa imagine shule mzima, darasa mzima kila msee, domu mzima kila msee anamwona. Kuna wewe mwenye umetulia kwa bed yako na unaona kunywa tomato sauce. Noma sana. Sasa ule demu na mdomo alienda akawastaki. Boys waliruka kwa fence, wakaenda wakafanya this and this and this and this and this. We sema kuchacha. Shule ilichacha manzi. Kulichacha vibaya sana. Wapondo walitambaka zile magari za mapolisi. Zinitwagaje? Mariamu. Mariamu ziniingia shule, ziniingia shule. Maboy tunatolewa na makofi. Baka mimi niliongwa. Tumeenda tumelalishwa kwa parade. Tuna mademu yao. Wametoka. Kwanza niliona garaka kwa crash camp alipewa kofi nyingine sambamba. Tumelalishwa chini. Mimi nilicheka wallahi. Nilicheka. Though sikukua nilikuwa victim hapo kwa siku kwa hiyo incident. Tumepigwa, tumepigwa, tumepigwa. Sasa mademu wakachukuliwa, unajua mademu ndio walikuwa macha ras, juu mademu ni easy to talk. Wakaikuwa kwa mbele, wakaambiwa nyinyi, like kila mtu apeane chali yake, kila mtu apeane chali yake mwenye alikuwa. Sasa mademu alikuwa anakuja na kupik. Unasimama hapo nje. Sasa unajua ni kijana, unatolewa na makofi zingine na mapolisi nyaunyo. Simama hapo, simama hapo. Demu akuja kupik. Hakuna kuresist, wewe unaenda. Unaenda. Mimi nimelala nikasema ude masikuje kunichukua tu. Mimi achi, mimi sikukua, mimi sikukula msichana wa yote. We, wametolewa, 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 wametolewa. Sasa hako kakrashika mai, ila mdu wako na boyfriend. Sao, unajua huyu brayo, huyu mwenye nopabe tumeshukishia kwa mbogi. Alikuwa na mademu wawili. Basa krashia umenda kona kuliko enge huyu brayo, huyu enye, kusumukuli hata walimu walikuwa wamemshukishia. Ama kuja kwangu. Nilipewa kofi. Nilipewa kofi na bongo hapa. Unajua ile kofi hapa hivi? Hiyo kofi unakimbiaga by the way. Unajua ile kofi hapa unakimbiaga kama walimita. Nilijipata hapo mbele. Eh, nimejaribu kuwika. Sikukua, sikukua, sikukua. Good thing ni yote cha unduti alikuanga mzee. Yote cha mwenye alinifukuza. Nikakimbia kwa mwalimu ndio mwalimu shule nifukuza. Shule nifukuza. Ni mimi hapa hivi unakumbuka ni vile huyu ulifukuza. Hata si ndio huyu uliniambia tutanigonga. Wademu akaanza kulitojua kando wewe, huyu tulimfukuza, huyu hawezi kuwa chali yako. Huyu hawezi kuwa chali yako, huyu tulimfukuza. Kama pewa kofi ingine tena na mwalimu. Mazee mpaka nikasema mazee hii ni injustice kwa ODM mazee. Heri nikuwe mazee chali yake. Lakini sasa kulingana wenye, heri ningekuwa chali, ningekuwa kutatea juu nilikuwa na mpenda hapo. Ningemtetea, lakini sasa penye kumejaa mapolisi, wewe ungeweza. Hata kama unapenda msichana, wewe ungeweza. Singefanya definitely. So, kila mse wakaenda wakalala kwa mama. Imagine siku yenye mnafaa kwenda au malafu mnaenda mnalalisha kwa stage. Kila day mnachadi mnajalalisha. Shule mzima iko kwa stage. Kila mse. So ulikuwa unatolewa na 16k. Just imagine ulikuwa unatolewa na 16k. Alafu kwa maform for wote mimi peke yangu nilikuwa nimeponea. Hapo nasema ni god. Ni god alisema nifukuze school fees. Sasa unajua angeulizo ulizo mastermind. Hata walijaribu kuulizo mastermind. Ujaribu kusema jina feel na mwalimu wako hapo. Wewe, huyu nilimfukuza atakuwa je mastermind. Hii kitu mlipanga after ameenda jioni. Mkona muende msherekee. Senya ameenda. So, as much as they try to say like nilikuwa mastermind, haipo ina hata. Unaona? Juu mimi nilikuwa home at them. Unaona? So, hapo ndo niliponea mzee. Nikaponea all the crisis. Kwa hiyo kila mzee alitolewa na 16k. Unapeana 16, mzazi anapeana 16. Mzazi ni ngoa na mzazi anakuja hapo analia. Alafu sasa to make it more devastating, 10 girls walikuja wakakuwa pregnant. And guess what? Guess what? Can you guess? Can you guess? Crash alikuwa among the people who walikuwa pregnant mazee. Ilinyuma, ilinyuma roho but kenya anaendelea na kupiga kwa mazee. Yeah, ni life mazee. So guys, kuna vitu zingine mazee ni God anakabidi through.
inakuwa tu ni God ame come through, ni ile tu like yeah, I wanna insist but God ana come through na kuokolea manzi. Anyway, imekuwa tu fit manzi. Trele kukwa nini venye nimeonyesha, endeni hapo mfanye tu mambo yenu manzi. Ni amazing feel again. So guys, remember to like, share and subscribe. Peace.